Sijui shimo gani. Nafanya niingize shimo gani? Weka tu simu unaona, weka tu simu unaona ya nyuma ya nyuma. Yose ya mbu try. Kubwa ama ndogo? Try kubwa, try simu kubwa hiyo. Hiyo iko na sababu ya mimi utasikia. Hebu hebu. Hai hai hai. Toa hiyo hiyo inaniumiza jo. Hiyo inaniumiza jo. Nyeke kwa kubwa. Buta abu try nyingine. Buta. Na hivyo. Oh yeah. Bado unaumia jo. Toa toa jo. Hai. Nakumeza. Hii abu try kitu kutu kwingine kuna mwangaza jo. Hebu hebu tu. Sio na kitu kuna mwangaza. Shimo. Kumbe ni misko ya na shimo. Last time. Shimo. Ningeona hapo ingekuwa. Ningeanza kujinaistu kitamu.